Hello, ni siku nyingine tena na leo tunamwangalia superstar mwingine. Ni moja kati ya talent kubwa mno ndani ya Tanzania. Naweza tukasema kwamba naweza tukaipa talent namba moja. Anakwenda kwa jina la Musa Chacha. Ni performance yake ni kubwa mno kiasi kwamba anaposhika tu mpira ni rahisi kwa mtu ambaye anaufahamu mchezo kujua kwamba huyu mchezaji yupo katika level nyingine. Ni muda sasa Musa Chacha yupo katika tasnia ya kikapu, lakini katika level ya juu mno, zaidi ya miaka 10 mpaka sasa. Alikuwa ndo kijana pekee ambaye alichaguliwa kwenye timu ya taifa ya mwaka 2012 ambayo ilihost mashindano ya Zone 5 hapa, na aliwekwa katika timu na alikuwa ni moja alicheza position ya point guard, na performance yake ilikuwa kubwa sana. Musa Chacha ana uwezo mkubwa kiasi kwamba mpaka hivi sasa tunaweza tukasema kwa watu wenye busara, tunasema wazee wa basketball wanasema kwamba Musa Chacha sasa hivi kiwango chake kimestack. Kwa nini? Kwa sababu kwa uwezo alionao ni kwamba mpaka sasa amekosa challenge. Na hiyo inaweza kumfanya mtu akaboreka, asione kwamba kama kuna umuhimu wa kuendelea kucheza au kuendelea kujitoa kwenye mchezo. Na hii ilikuwa ni challenge kwa muda, lakini sasa hivi level ya basketball ya Tanzania inabadilika na tunaona Musa Chacha anarudi kwenye fomu yake. Cha kushangaza ni kwamba Musa Chacha even akiwa ameboreka bado potential yake iko juu. Huwezi kumtoa katika wachezaji watano wa basketball ndani ya Tanzania. Anacheza position ya kwanza, ya pili na ya tatu katika uwanja wa basketball. Ukimpa position ya shooting guard utafurahi na nafsi yako. Ukimpa position ya point guard atakuchezesha mpaka utafurahi. Lakini kikubwa zaidi, Musa Chacha ukimkabidhi a defend utafurahia. Na hiyo ndio imekuwa siri kubwa sana ambayo inampa mafanikio ya kutosha Baraka Sadiki, kwa sababu Musa Chacha huwa ana cover kazi nyingi kwenye upande wa defense, inamruhusu Baraka Sadiki kuperform vizuri kwenye offense. Shukrani sana, ulikuwa nami Eli, tutaonana na wewe tena kesho.